Hapana, kama mtu ana option afanye nini? Mimi nilikwambia aje. Hakuna uwezi trouble imagine. Sasa unaenda wapi? Acha tuadi achana. Akuje unaenda wapi sasa? Kae. Hi, hello. We are back again. Welcome. Thank you for subscribing to our YouTube channel. So, as you can see, nimetoka kuficha camera. Nataka kuprank mtu hapa. Nataka kumwambia, okay, ametoka kidogo ameenda kwa duka. Ako karibu kuingia. Nataka kumprank. Nilipata niko na ball, but nilikuwa naogopa kumwambia. And of course, najua atakubali. Akikubali na mimi nikatai niseme sitaki mtoto at this age nene nini hivyo hivyo, then acheni tuone venye kutaenda, acheni nimngoje. Utakunapika nini chakula bila mafuta? Sukuma bila mafuta? Exactly. Kwa nini? Mafuta imekuwa expire. Mafuta imekuwa expire bana. Hebu kuja by the way. Ati? Mbona umekaa huko? Sikuje. Nataka kukuambia. Nilikuwa na ule mumama. Mama. Niambia anataka kuniona masaa mengine. What's up, Alex? Babe. Eh? Hebu kuja nikwambie. Unafanya nini? Mbona unainua shati? Nataka kuniambia nini? Mbona unainua shati? Acha na shati. Hakuna. Nini? Iko. Sasa nimalize tu tuliongea. Umeanza kumalizia wewe. Unakosha kesho. Unakosha kesho. Sina hiyo na shanga. Una shanga nini? Mhm. Okay, na shanga ndio kuongea. Nini? Si unaweza sema tu. Na unaenda wapi? Mimi nataka tuongee ukiwa karibu na mimi hapa. Si unaweza sema sikuwa wili hapa ndani. Astaki huko huko mbani, sitaki kushout. Nini? Kwa nisikiza. Mm-hmm. Okay. Niko na bora. Mbona unacheka? Obvious season jokes unaniambia. Ati jokes, unajua period yangu ya last month bado haijakaa. Aisha? Leo tuko days. Aisha? Leo tuko days. Haiwezi kwa serious alafu na smile smile alafu. Ah, by the way mimi. Hizo ni zile mchezo zako. Taki. Ano huyo. Uongo. By the way ni ukweli. Uongo. Okay, basi tuende tupime. Ah, huli jua nini uko naye? Ilikuwa last week. Alafu hadi leo. Last week hadi sasa hujaje. No, like nilikuwa na feel, unajua hizo masai. Alafu sasa nikapima jana. Jana ukiwa job ndio nilipima. Wewe ni kwa serious unataka nini? Sijui unakaa tu joka. Hii ni kwa serious nayo baby. Niangalie uniambie uko serious.
Hapana, nionyeshe proof kama nini iko. Umeulipima na nini ama ulipimia wapi ama uli? Si nilikuwa. Ulitumia ile test kit ya home ama ulitumia gani? Kwa daktari huko. Kwa daktari gani? Pharmacy. Sasa tunaenda usiku na wewe. Lini? Lakini tunaenda usiku kufanya nini? Kama uko mimi nakwambia niko nayo. Kama uko nayo uko nayo, si ndio? Lakini mimi sitaki. Sasa si nivo basi. Nivo nini? Haina shida. Nini? Si tutaka tunaye? Nimekwambia mimi sitaki. Hatutaki? Buku wa serious. Hebu niangalie. Na najua tu ni venye umetest juu imekuja hivyo haraka, lakini si mambo na kutest. Mimi sikuwa prepared kupata bonsai. Najua, lakini sasa tutadu nini siko? Mimi nataka kutoa. Aiwe. Wewe unajua kuna una joke. Niko serious, imagine. Mimi nipe. No. Tunakaa naye. Mi bado ni mtoto. Atuwe ni mtoto, mtoto nani? Mtoto wetu, mtoto wangu. Acha jokes by the way. Unajua bado hatujajipanga kukua na mtoto wetu. Hapana, lakini unajua lakini si yako sahi. Juu yako sahi si tutafanya nini? Si bora yako si yako. Mimi nimekwambia sitaki. Ubu sasa kwa. Kutoa bonsi pesa mingi, ni 6K. Hata kama ni 6K. Mbona unataka kutoa? Mimi siko prepared. Aki, sinuka. Saa, ukitoa unatoanga, tunaye mkiendanga, tunaye ukitoanga, unaendanga, ukiendanga. Naambia mamako, niambia sistako, niambia, lakini kuwa serious. Hakuna shida, bora tu nipe, doni. Lakini kuwa serious, ile serious. But, niko serious. Yani kama sahi nalike 3 weeks. Kwa serious. Babe, kwa serious sasa. Wa, ninakwambia mara ngapi? By the way, iko. Sawa basi, kama iko si nivo basi. Mistaki. Sasa basi maliza kuosha vyombo alafu tutaongea sasa. Hapana, tunaongea sasa. Sasa maliza vyombo kwanza. Unanipa dawa ama nitafute zangu nitoe? Usitoe? Natoa. Kwa nini utoa? Kama unataka mtoto mbebe na tumbo yako, mimi hapana. Niambi una joke. Sasa na vibaji na tumbo yangu, wacha hizo kuwa serious. Kama unataka mtoto mimi, of course, okay, ako sahi. Lakini ndo maana nakwambia unipe ndo nikatoe. Before I grow. Hawezi toa ball. Kwa nini siwezi? Mbona utoe? Juu sitaki. Naambia mamako. Ndio naambia mamako. Tumkol sahi hadi. Chana na mamangu. Lakini hii ni yetu wawili. Tulifanya sisi. Hapana. Lakini mbona unataka kutoa bonus? Nakwambia sasa hivi uko rembo kwa na mtu mwingine. Nilikwambia. Hakuna. Hautoi. Sasa unaenda wapi? Hautoi ball. Kwanza hebu acha nikuje. Babe, kwa serious. Niko serious, niko na ball. Sasa ni hivyo, haina shida. Mimi sitaki mtu, hebu ni saidia 6K. Sai? Nikatoa kesho. Hautoi. Kwanza kesho nakufungia hapa. Kesho utoki. Babe, shwari. Imagine, see. Baadaye mimi siko prepared, haki hilo kweli tu siko. Kwa serious. Babe, si uko prepared. Acha hizo. Mimi sitaki mtu hisa. Mimi bado ni mtoto.
Samlea ana shida. Ah. Ana shida. Beba pana. Sasa kwani utaki mtu? Labda next year lakini hii mwaka hapana. Acha hizo. Beb, mbona ni nini unielewi? Ah, sasa mbona utoe basi? Juu mimi sitaki bali saa hii. Sasa kwani nakasirika? Ah, mimi nakasirika juu sasa sababu ukinieka sulukuu unajua. Nivo basi pole basi pole. Pole nini? Sunyamaze kwanza hebu maliza vyombo alafu. Hapana, mimi nataka tuongee hili kitu serious bebe. Unaniharibia maisha. Sasa sutu basi kuja huko. Kunipea mtoto saa hii kuniharibia maisha. Unanipea ado ya kutoa mimi nipe. Mimi naweza chukua yangu nikatoe. Ah, usitoe, hakuna kutoa. Hakuna kutoa imagine. Nimekuambia ana toa na hiyo ni final. Niko serious. Kwa nani ana joke? Babe, usitoe. Mimi sitaki mtoi saa hii. Saa hii niko 20. Unataka niende ule mama pale atupe mtoi, atupe mtoi. Nivo niko a joke basi nivo. Lakini ile serious baby, ile serious haina haja. Sawa. Nini haina haja? Hakuna haja utoe. Wewe ulikuwa tayari kupata mtoto saa hii? Si, tulisema kama anakaa mtu hana shida. Kama anakaa, unajua saa hii inafanyika. Si eti tunasema inafanyika. Sawa, sawa basi. Sinajua yako. Lakini mimi sitaki. Mimi mtoi saa hii hapana. Sina nguvu ya kuwa serious. Atuka. Nguvu ya kuzaa sina. Acha hizo bibi. Kuwa serious. Nitaambia mamako ulitoa bole. Tumpigie saa hii mwambie. Sasa mamangu unamuingiza kwa vitu zetu kwa nini? Hapana, mbona utoe bole basi? Si ni kitu hatajua? Hatajua aje. Mimi nitamwambia basi. Ustawi. Hapana, mimi sitaki saa hii. Yaki kuwa serious. Imagine kuwa serious. Mimi sitaki mtoi yake. For real. Acha hizo. Unanipea pesa ama unipee? Biba tutui. Atutui bwani pia. Nini ni mana wewe? Sasa ukuwe serious. Kwani mimi na unaona naachia kama najua. Nivo basi, nivo. Nivo nini? Najua umeshtuka juu bole iko, si ndio? Sijashtuka. Umeshtuka, nivo. Sijashtuka ni venye sitaki. Basi tutaongelelea kesho. Sitaki kupata bole, sitaki kubeba mtoto mimi. Basi tutaongelelea kesho basi. Wewe tulia tunayo tu. Bae kesho ndo napaswa kuwa natoa. Tunatoa saa hii juu sasa akigrow. Nitaanza kusikia uchungu. Sasa itabidi tu sasa mimi niambie tu mamako unataka kutoa boy. Mimi namwambia tu sasa. Kijoko ni mzuri. Imagine nampigia saa hii, nichukue simu nimpigie saa hii. Sasa mamangu anaingililia hapo kwa sababu. Basi mbona unataka kutoa boy? Basi mbona unataka kutoa boy? Sasa nikizaa saa hii alafu. Hapana. Si tutakaa na yeye. Hii ni kuniharibia maisha. Tutakaa tu na yeye. Imagine lazima tu nisipomwambia utashtukia tu. Hapana, acha na mimi. Achana na mamangu. Hii ni mambo yetu. Sasa ikifika mambo ya kutoa bodi sio mambo yetu tena. Ngoja. Sasa mamangu anaingilia tu kwa hizi vitu zetu. Sasa mamako lazima ajue. Sasa hakuna venye utatoa ball na si anajua tunakaa naye. Anajua. Lakini sasa unatoaje ball? Lakini mimi si uko ready babe. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Acha nitoke. Juu sasa utatoaje ball? Utatoaje ball? Kwa nini? Mbona utoe basi? Uko na reason ya kutoa? Gani? Inaniharibia maisha. Maisha gani? Mimi bado nataka kukua. Sasa pia wewe, sasa venye nakuonanga hivyo pia unaweza toa ball? Mimi sitaki bolsa. Iwe ndio uliaka mapema. Sasa wewe, sasa huko kaa rafiki zao. Si uliniambia rafiki yako alitoa bonus, unataka kutoka yeye. Sasa si yeye hakuwa na option. Hapana. Kama mtu ana option afanye nini? Mimi nilikwambia aje. Hakuna, huwezi toa boli maji. Sasa unaenda wapi? Acha tuadi achana. Kuja unaenda wapi sasa? Kaa. Amejaa, ametoka nje, sijui ameenda wapi. Akikuja sijui ni mwambie ilikuwa prank ama tuendelee ku hug you ni tamu. Acha nimngoje. Ah,
Hakuna hakuna kitu kama hiyo by the way. Mimi napiga tu si staba kuja kuongea. Hapana, babu si vipi. Acha, babu ni prank. Uongo. Ni prank. Hakuna hakuna hujaifanya kitu kama hiyo. Babu nimesema leo ni kuprank, ni prank. Prank gani? Na kamera. Okay. Ina record. Notice in a record? Eh! Hey. I saw a prank! I feel like it's only pay ball. I saw a mini corner shindu tatuaje ball, sasa. Sasa kwani ai. I didn't want to share Pigia sister. Ah, Mama Ben, go up to a ball. Apana, si alikuwa amepick ndo nikafika hapo ikapata. Wewe usimwambie kitu kama hiyo. Ah, sijamwambia basi. Ebu kata? No, this is not fair.